kutoa kasha kwa unaibu wa rais Samoei wa Ruto ulikosea. Ungemsamea, mumaliza na yeye hii wakati ama miaka yenye imebaki, sababu ni yeye ndio mlikuwa naye kwa pilot, amukukua na Kindiki. Hao wenye wanakudanganya sijui ni akina nani. Uache milioni sita, unakimbilia mahali pa milioni mbili. Wapi huko Jochiende wakona? Mimi nilifurahia hawa bishop kuwakosoa serikali ya Samoei wa Ruto. Hakuna cha kusema ati ni kuenda kuchificha pale, ati kuchificha, hiyo ni siri. Hapa hakuna siri. Jasiri waache chiwe jasiri. Ndio. Mimi nafurahia hawa mabishop, warutishieni hizo pesa zao, waangalie kwenye watapeleka. Waende. Wewe Sakaja, barabara Nairobi ni mchanga vumbi. Chukua hiyo pesa yenye ulipeleka kwa kanisa, enda tengenezea watu wa Nairobi barabara. Hatutaki masataka zenyu. Masataka za hawa wanashasa. Hatutaki sataka zenu kwa makanisa. Tumechoka na hii serikali ya UDA. Mimi nimefurahi. Mimi nilifurahi hata hawa mabishop walifanya makosa kurudisha hiyo pesa. Wewe kaa chini na ufikirie vizuri. Hatujui hiyo pesa zilitoka wapi. Hata hizo pesa pengine ni za wash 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 wash.